Karibuni majamaa, kindly subscribe kama uja subscribe hapo kwa YouTube channel yangu. Upate update ya what you are doing. Leo tuko kwa farm, tuna prepare kuspray goat. You mix the dip, nachanganya fiti alafu na mix kabisa ikiwa sawa. Now you are heading na head to the goats, tunaanza kufanya mambo ya spraying hapa hivi. So ni kuzingarisha leo. Kukill ma ticks. Kama hujui threat ya ticks zinaleta ugonjwa unajiita heart water. So ukitaka kuavoid vitu kaa hizo, goats zako zikuwe fiti, especially time ya kiangazi, unaishow bezi spray na zingarisha zikae fiti. Maships zingare, mbuzi hapa. Hivi ndo nangarisha generally mbuzi. Hivi ndo tunafanya. Naona what you are doing. Tunatumia hii manual spraying. Unaifinya iko fine, inawaka hata kwa 200 goats itawaka fiti bado. Kwa sawa, any number of goat itangarisha. Naona iko fiti, na spray faster. And then pia fisi tunazispray goats zetu ndani ya nyumba yao. Ndio zile ticks, maflies zitabaki hapo zote zidai. Tusibakishe hata moja. Si uzispray hapo. Tuko na spraying area lakini na prefer kuzispray hapa kwa hao yao. Juu kuna jua mob, so kutakauka tu. Kuna noma kutakauka faster. And then itasaidia pia hizo manini zitadunda hapo. Maticks zitadedi. Hivi ndo tunafanya. Chiki tuko kwa kiangazi saa hii bado. Lakini ziko fiti, mbuzi ziko fiti, generally ziko sawa, hatuwezi complain. Kila kitu iko fine hapo. Angalia hapo vile tuna spray. Nazispray tu poa, make sure una spray kwa kichwa, masikio ndani. Juu hizo ticks pia zinaingianga huko ndani ya masikio. Una spray fiti, alafu huku chini kwa tits. Unacheki pia hizo madumu huko kwa mabolingo, unazispray huko fiti. Unakill hizo ticks zinajifichanga huko nyuma. Huku nyuma pia kwa mkia, unaispray fiti kabisa. Pia hapo kwa kichwa juu pia hapo maticks huingia sana hapo hivyo. Unaona zinachukia maji lakini lazima uzispray fiti kabisa. Unazikava tu kwa wana ndo usipoteze wastage. So unaziput kwa one corner. Ukiziput kwa one corner, so ukispray moja, hiyo ingine inajispray tu automatically kwa hizo zingine. Unaona ukiziweka hivi inakuwa easier, inakuwa rahisi sana. Inahitaji tu wasembwexe wanafanya hii kazi. Wasembwexe wanafanya tunakuna na inakuwa tu sawa, unaona? We are two of us na tunazingarisha tu fiti bila maneno. Nazifungia tu kwa hiyo nyumba yao kwa goat pen. Then unazispray tu fiti. Nazispray tu na zinang'ara. Hivi ndo tunadu. Subscribe hapo hivyo, alafu make sure umeshare, umelike, na pia umehit the bell hapo hivyo in case tume-upload video ingine ndechu, unapata hapo teketeke ku notification. Subscribe to our YouTube channel hapo. Nataka tu grow pamoja, nikushow pia maboys wanaweza piga farming. Unapiga farming shughuli fiti na Mungu anasaidia. Lazima ujikaze. Hizi ni mali, unacheki. So lazima pia uziangalie fiti ukitaka kupata results. Lazima uziangalie fiti kabisa. Usipozicheki, usipozipea time, usipozipatia care, pia zitapotea. Tunazingarisha tu hapa hivi, tuna spray kila weekendi, si spray kila weekendi, kama tumekawia tuna skip moja peke yake labda. But hazinanga noma, kuko sawa, tuna consider pia condition vile ziko. Kukiwa na njeve sana hatuwezi spray. Tutaki pia ziumie na baridi. But ziko sawa, karibuni sana. Na msubscribe hapo.